Tuko sawa? Amen. Lakini swala la kuleta ugali nyumbani, huwezi ukanituma mimi nikupelekee ugali wako. Tuko pamoja? Amen. Hilo ni jukumu la nani wazee? La nani? La baba la mama? Baba. Mzee mmoja alisema hivi, asiyeweza kuwatunza wa nyumbani mwake, sijui inakaaje pale. Unajua maandiko mengine msije mkasema ya wamama ni ya kwenu nyie na suruali zenu. Tuambizane ukweli hapa. Ukishindwa kuwatunza mke wako, familia yako, tatizo ni wewe, wala sio Yesu, wala sio shetani, wala sio serikali, wala sio mkeo, ni wewe. Hilo zigo halitakali toke begani mwako mpaka unakufa. Tuko sawia? Halo? Wababa hapo? Kuna jukumu lile, kuna lile jukumu lako, lile jukumu unalijua. Usitaki hapo niongee mengi. Lile jukumu usipolitekeleza wewe, usitake watu wakusaidie kufanya jukumu lingine. Tuko sawa sawa kwa baba? Ndio. Umenielewa? Ndio. Kuna haja kuleta mkalimini kutoka China hapo? Imeeleweka vizuri? Ndio. Hakikisha kile jukumu linakaa vyema. Na lile jukumu lisipotekelezwa na wewe, maana yake unamtafutia mtu muhali. Halo? Acha kusikizia. Unajua niko bize sana. Wa kwanza kufika ofisini, wa mwisho kuondoka ofisini. Kwa hiyo nalala ofisini. Ukiwa kazini, wewe ni mfanyakazi, ukirudi nyumbani wewe ni baba, wewe ni mume. Tuko sawa? Amen. Wanaosema baba karudi wanahitaji 200 zao za kununua peremende na maandazi. Na yule anaye anasema wao, naye pia iwe hivyo hivyo, usitake nirudia. Halo? Amen. Hatuhitaji visingizio. Jamani, tuko sawa? Unajua visingizio vingine si tu vinakuathiri wewe, lakini unaweza kusababisha vikamuathiri na mwenzio. Udhuru usio udhuru wa kweli, usimweke mtu njia panda. Jamani, sawa? Wamama mpo? Tuko. Tulikuwa saidi A, sasa tunakwenda udhuru. Unajua bwana Mungu aliyechinjwa jana alikuwa na mnofu mkubwa sana. Halafu basi damu yake tukatengeneza kisusio. Halafu sijui tukafanyaje. Halafu sijui vyovyote utakavyosema, hatutaki nini jamani? Udhuru au visingizio. Halo? Sasa hapa niongee kama profesa. Nimesoma certificate, nimesoma diploma, nimesoma degree ya kwanza, degree ya pili, degree ya tatu, degree ya 4 na bado nasoma. Tuache visingizio. Ukileta kisingizio upande ule, si ajabu mtu hata kanisani haji. Si kisingizio kimetokea usiku wa kuamkia leo. Haji kanisani, mshanielewa? Haji. Na hata akija akaja kwa vile tumemlazimisha. Lakini ukweli yuko hapa ana madhila uliomfanyia. Halo? Vikwazo. Kama kuna kikwazo, unanielewa cha kufanya Chalinze Kariakoo, Chalinze Kariakoo, safari haziendeki kwa urahisi, ama zinaendeka kwa shida. Wiki gari inapiga trip moja. Hakikisha unaondoa hicho kikwazo. Ushanielewa baba? Halo, tuko sawa? Amen. Abiria akitaka safari, weka gari barabarani, safari iendeke. Kwamba sijui mvua kabla yangu inaingia jamani, yeye hajui. Halo? Visingizio. Jamani, amina. Amen. Nimekuwa na kazi leo, nakwambia tulikuwa kwenye Kikoba na kwenye Kimbuya na kwenye Kimkapa na kwenye Kinani. Hata tungekuwa na vikoba mpaka na mabegi. Acha visingizio. Tuko sawa? Amen.
usimpe sijui ndugu gani nafasi. Umenipata? Usiwe sababu ya kutengeneza vikwazo vya mambo mengine. Na ukitaka ibada inoge kama ni Jumapili, ukishaondoa visingizio, ibada ya Jumapili zile, yaani mpaka dakika inakatika kigeregere akijakata, unajua hapa watu waliondoa visingizio na vikwazo. Ushanielewa? Jamani, si hivyo hiyo? Lakini ukishaweka visingizio, akisema Bwana Yesu asifiwe, anasema sio lote koti la bure hilo. Nipishe hapa. Tunamhitaji Mungu atusaidie hapa. Halo? Nikudokeze kama mzee wenzangu, Land Rover 109 tuwaka mwezi mara moja. Ndivyo nilivyo. Kunijulisha. Mimi ni fundi mekanika kwa sehemu, ni panel beating kwa sehemu, ni mambo ya rangi, nimesomea Mwenge miaka ya 80 ya 90. Ndiko nilipojifunzia. Wewe mtoto wa mjini Mwenge unapajua. Ndiko nilipojifunzia mie ile kiuhalisia. Lakini pia kama gari lako halifanyi kazi, valve ni nozo hazichezi, nione kwa wakati wako. Vikwazo vingine, ushanielewa. Mtu kutojua faida ya kusoma katika utumishi wake. Mtu kutojua faida. Tunaongelea juu ya vikwazo, jamani, tuko sawa? Amen. Hata kama hujasoma kwa ile elimu ya kawaida, lakini maadamu unaitwa kwa ajili ya Kristo, unapaswa kusoma elimu ya theolojia. Narudia. Shule ya msingi umeishia la 7, umeishia form 4, umeishia form 6, umeishia chuo kikuu, hizo ni shule za kawaida. Maadamu umeingia kwenye kutumikia Jehova, unahitajika kwenda chuo cha Biblia. Amen. Jamani, tuko sawa? Amen. Napo hapataki kupawekee vikwazo. Ulilipa gharama kuanzia chekechea mpaka university, umelipa ada zote ili utafute kuelewa kile kinachosemwa. Mungu amekukatizia. Ile unamaliza tu miaka yako miwili nyumbani, mwaka wa 3 akakuita kazini mwako, unakubidi uje uanze na kusoma. Hatutaki visingizio wala usiwe kikwazo kwenye shamba la Bwana. Jamani, tuko pamoja? Amen. Kwani unafikiri Dr. Makukula hana elimu ya kawaida? Hata akaja kusoma chuo cha Biblia. Hata kama basi hana hizo nyingi, lakini shule ya msingi sikasoma. Kweli si kweli? Halafu visingizio vingine, umri. Mbona mimi umri wangu bado mdogo sana, umri wangu bado mkubwa sana. Hivi wewe ni mkubwa kuliko mamangu Dr. Makukula? Humo ndani tuanze kupiga search. Tukiwapata 10 tu wanaomzidi Makukula, mimi nampa kila mmoja 10,000. Narudia, tukimpata mtu wa 2, wa 3 mpaka watu 10 wenye miaka mingi, tumwache brother. Jamani, tuko sawa? Wale wenye miaka ya kuzidi kuanzia 5 kwenda mbele, kama wako zaidi ya watu 10 huko ndani, unashiriki 10,000 unadai. Na kama uko chini ya hapo, una udhuru. Usiweke visingizio. Na nikwambie kitu ndugu yangu. Waswahili wa Tanzania wana msemo, lisemwalo lipo, na kama halipo linakuja. Unaposikia taarifa hizi za ujumbe wa leo juu ya kuacha visingizio kwenye kazi ya Mungu, si ajabu na wewe mwezi huu kabla haujamalizika na mwaka haujakatika, Mungu akasema na wewe juu ya kumtumikia. Kumbuka kusoma. Usije ukasema nianze na kipi sasa. Kumbuka kusoma. Jamani, tuko sawa? Amen.
hata kama huna elimu. Kukosa kwako elimu sio sababu ya kuwa vile ulivyo. Naongelea zile elimu za kawaida. Wadada tuko jamani? Na wakaka tuko? Wakaka na wadada tuko? Naomba hapa twende kidogo. Hata kama wewe hujafika hata shule ya msingi, hiyo isiwe kikwazo cha wewe kwamba siwezi kumtumikia Mungu. Si kweli. Mwaka 2006 nilikuwa chuo fulani Arusha, chuo fulani cha theolojia. Miongoni mwa wanafunzi ni mama mtu mzima